Nataka ni mshukuru sana huyu deputy wangu. Mara anaonewa sana na watu. Anaonewa sana kwa kusema ukweli. Lakini mimi namshukuru kwa sababu yeye ni shujaa. Hata watu wapige kelele namna gani? Akitaka kusema maneno ile iko ngumu sana, anasema hajasoma sana. Ni apate mahali ya kuhepa. Lakini huyu mtu anakaa kama mtu ambaye hajasoma kweli. So, tunashukuru sana, asante sana kwa kunipokea hapa. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba mimi sasa ni mtu ya jirani yenu hapa, na tutashirikiana, tutafanya kazi pamoja.